Agosti 22, 2024, majira ya asubuhi hii tumepokea taarifa mbaya ya kifo cha mwimbaji wa Zebron Singers anayefahamika kwa jina la Marco, ambaye amefariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo katika hospitali ya taifa Muhimbili usiku wa kuamkia leo Agosti 22, 2024. Nafikiri wengi tunalifahamu kundi hili la Zebron Singer. Ni kundi ambalo limetamba na nyimbo nyingi sana hapa Tanzania, ikiwemo Sweet Sweet, Mkono wa Bwana na nyimbo nyingine nyingi sana ambazo zimeendelea kufanya vizuri katika upande wa gospel. Mwimbaji huyu jina lake kamili ni Marco Joseph, lakini pia sisi kama Wasafi Media tumezungumza na mmoja kati ya waimbaji wa kundi hili ambaye amethibitisha kifo cha mwenzao huyo. Mmoja tulizungumza naye ni Jafet wa Zebron, ambaye amefunguka kifo cha Zebron Singers Marco, ambaye amefariki kwa ugonjwa wa moyo katika hospitali ya taifa Muhimbili. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media. Kaanza kuugua, tulikuwa ziara Kenya. Wakati tukiwa huko, yeye akaomba arudi kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu mazingira tuliokuwa kulikuwa hakuna hospitali. Kwa hiyo akarudi Tanzania, kaenda moja kwa moja hospitali ya Bugando. Afika pale Bugando, wakampima, wakamwambia anasumbuliwa na maradhi ya moyo, kwa hiyo alikuwa na mshtuko wa moyo. Wakamwambia hali ni sio nzuri kivile, kwa hiyo inabidi aende Dar es Salaam Mloganzila pale Moi. Kwa hiyo akawa amepandishwa ndege pamoja na nesi mmoja kwa ajili ya kumwangalia. Akawa ameelekea Dar es Salaam, amefika pale, wamefanywa vipimo. Baada ya kufanywa vipimo, madaktari bado wakathibitisha kwamba tatizo ni hilo hilo la moyo na ni kubwa kiasi kwamba anahitaji kufanyiwa operation. Lakini ile juzi kati tukawa tumefanya utaratibu wa malipo kuhakikisha kwamba tunaokoa afya yake na uhai wake, na siku ya jana ndio ilikuwa ni tarehe ambayo wamepanga kumfanyia operation. Kwa hiyo aliingia theater mida ya asubuhi, lakini sasa tukawa tunasubiria taarifa na kufikia usiku wa kuamkia leo kwenye mida ya saa 6 kuelekea saa 7 ndio tukawa tumepata taarifa kwamba mwenzetu hatuko naye tena. Marehemu ameacha mke mmoja, watoto wanne. Alikuwa ni mwenyekiti kwa miaka karibia 19 kwenye Zebron Singers, lakini baadaye akawa ni kaimu mwenyekiti kwa hii miaka ya hivi karibuni. Lakini pia alikuwa ni msaidizi wangu kwenye upande wa ufundishaji kama mwalimu wangu msaidizi. Kwa hiyo taarifa kwa sasa ni hivyo, lakini kwa sasa hivi mwili wa marehemu bado uko Dar es Salaam. Sisi kama ndugu bado tunajaribu kuona namna gani tunakwenda kupata majibu ya kwamba msiba utakuwa wapi. Kwa ufupi ni hivyo. Kikundi cha uimbaji cha nyimbo za injili kinachofahamika kwa jina la Zebron Singers wamepata pigo la kufiwa na kaka yao mkubwa anayefahamika kwa jina la Marco Joseph, ambaye pia ni mwanakikundi na ni mwalimu msaidizi wa kundi hilo. Marco amefariki usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo jijini Dar es Salaam alipokuwa akifanyiwa matibabu ya upasuaji wa moyo. Aidha, Marco atakumbukwa katika kazi kubwa ambayo amewahi kufanya katika kundi la Zebron Singers enzi za uhai wake. Aidha, Marco ameacha mke na watoto watatu, huku ratiba ya mazishi tutawajuza pale wanafamilia watakapokuwa wamekwishaitoa. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Mimi ni